Yaani ndo anayekupa kiburi hapa mjini, ndo anayekufanya sasa wewe unilete mimi dharau. Nataka uniambie, kabla sijafanya chochote, kabla una date na Salim. Mume wangu, wewe uniheshimu. Yaani wewe uniheshimu kama anavyoniheshimu bosi wako. Unasemaje? Unaongea nini wewe takataka? Unanichukulia mimi sawa sana wanafanya vijana wenzako, si ndio? Naongea na wewe. Chukulia simple wewe. Umeanza kunizoea. Wewe ni msaliti. Yaani unajua umefanya kosa bado hata unipande kichwani, si ndio? Sisi una Safari zako mbona sizielewi mke wangu? Zimekuwa safari za ghafla, unaondoka bila ruhusa na unarudi kama mtu anayekimbizwa na kivuli chake. Hivi mimi ni mumeo au ni mlinzi wa getini? Hivyo mwanaume, una akili timamu? Kichwa chako kina saundi vizuri. Hivi mimi ni mtoto mdogo ambaye natakiwa kuandikiwa pasi sasa natakiwa nitoke? Ama nikitaka kutoka basi nipite kwa mjumbe wa nyumba 10, niseme mke wa Salim leo anataka kutoka, niandikiwe pasi natakiwa niende hapa, natakiwa niende hapa. Mimi ni mtu mzima. Nina uwezo kwenda sehemu yoyote kwa wakati wowote na nikarudi muda wote ninaojisikia. Samahani mke wangu. Hivi unavuta bangi? Mimi sikutukani. Na yazungumza haya kutokana na maneno yako. Na yazungumza haya kulingana na kauli zako. Yaani unaonyesha ni kama mtu aliyopoteza dira ya akili yake. Salim, unasemaje wewe? Umefikia tu ya kunitusi maneno makali kiasi hicho? Unasahau kwamba mimi ni mke wako, nahitaji heshima zangu. Yaani unanitukana matusi ya kinyama kiasi hichi, nitakwapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Haya matusi utayalipia Salim. Hivi unajua ni kwa nini unajeuri? Ni kwa nini umeamua kufanya kitendo hiki ambacho umekifanya? Ni kwa sababu akili yako inaoza. Na akili yako inaoza kwa sababu ya tamaa ya mali. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo. Labda nikwambie kitu. Kwenye hii sumu unaoitengeneza hii, usifikirie kwamba hii sumu itanipata peke yangu. Hii sumu itatumaliza wote, mimi na wewe. Sawa. Naona kabisa nimekuwa mtumwa wa tabasamu lako zaidi ya miaka 3. Leo hii unanitazama kama takataka iliyoletwa na upepo. Nahitaji kujua jambo gani kubwa sana ambalo lilofanya mpaka wewe ukanichukia hivi? Ama unavunja upendo pasipo kuwa na sababu kubwa sana? Kama kukupisha kwenye njia, mimi nitakupisha. Ila mimi naomba ujue kitu kimoja. Ni mwanaume mmoja ambaye sitachoka kukufuatilia, sitochoka kukung'ang'ania. Kwa sababu bado naamini wewe ni mke wangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Ningekuwa kukata tamaa tayari nishakata tamaa. Vunja roho hiyo. Upepo unaleta vitu vingi Kobela. Vingine vya thamani na vingine ni kama vumbi. Umekuwa vumbi machoni pangu. Na kazi ya vumbi ni kufagiliwa ili nyumba itakate. Ondoka kwenye njia yangu Kobela. Sawa. Lakini nakwambia kitu kimoja.
mi sitochoka kuomba, nikiamini penzi letu inawezekana pia kuna vidudu watu wameingilia kati, kwa sababu sivyo nilivyokuzoea sala wangu. Nitafunga na kusali. Unaongelea maombi gani Kobelo? Mimi na wewe ni ardhi na mbingu. Hata iwe vipi, hatuwezi kukutana. Kwa hiyo, unaweza ukanipisha nikaenda. Achana kabisa na mimi. Mwenyezi Mungu, kwani sala kichomkuta kitu gani? Mbona mimi naamini ni mwanamke ambaye niliamini kabisa fungulo nichagulia. Rupao, una ajenda gani wewe pamoja na bosi wangu? Kuna kitu gani kinachoendelea kati yenu nyinyi wawili? Tena nataka unijibu mapema kabla sijakuonyesha rangi za kinyonga. Manake endapo natumia hasira zangu kufanya kanijibu, nadhani kesho utanikuta mimi nipo jela. Nataka uniambie tena, niambie ukweli, una ajenda gani inayoendelea kati yako wewe pamoja na Salma? Kwani mume wangu kuna nini? Mbona sikuelewi? Unajifanya ujui, eh? Nakuuliza, unajifanya ujui? Ina maana umeamua kunisaliti mimi na bosi wangu, si ndio? Yaani ndo anayekupa kiburi hapa mjini, ndo anayekufanya sasa wewe uniletee mimi dharau. Nataka uniambie kabla sijafanya chochote, kabla una date na Salim. Mume wangu, wewe uniheshimu. Yaani wewe uniheshimu kama anavyoniheshimu bosi wako. Si unasemaje? Unaongea nini wewe takataka? Unanichukulia mimi sawa sana wanafanya vijana wenzako, si ndio? Naongea na wewe. Chukulia simple wewe. Umeanza kunizoea. Wewe ni msaliti. Yaani unajua umefanya kosa kubwa hata unipande kichwani, si ndio? Hivi unaona? Kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo, lakini kwako nilikuwa kama sikio. Sasa shemeji. Naam. Unajua mimi nimekutoa kule nyumbani kwa sababu nataka nizungumze na wewe kitu. Kitu gani tena? Nina shida. Shida ipi hiyo tena? Sina shida zangu mwenyewe binafsi. Na zinahitaji hela. Pesa tena jamani katoto? Pesa ya nini mamangu? Kwa shida zako zote si nimeshatatua, lakini haya, hiyo pesa shingapi labda? 300,000. Katoto 300,000? Wewe. Hemu acha bwana. 300,000 yote ya nini? Mambo yangu binafsi, mambo ya kike. Umeona sasa? Kishaulizwa mnakimbilia kwenye mambo ya kike. Sawa. Hiyo pesa tukifika nyumbani mimi nakupatia. Nyumbani tena?
Mimi nimekutoa kule nyumbani tuje kuzungumzia kwa maana yangu. Wewe unasema utanipa nyumbani. Nitumie kwenye simu. Sawa, nimekuelewa. Mimi pesa nitakutumia kwenye simu. Nitumie kweli. Kweli na hapa ningekutumia, sema ulivyonitoa pale mkuku. Simu yenyewe nikaiacha pale pale. Na kingine nilishakwambia, mambo ya shemeji haya ni nyumbani, lakini huku unaniita mchumba wangu. Sawa. Sikia yangu. Niambie kitu. Mimi heshima yangu ni ya thamani sana. Yaani katu haiwezi kutokea nikatembea na mlevi kama yule. Si unaelewa? Na siwezi kukata tamaa ikafikia tu ya kukota masalia ya baa. Yaani hicho kitu hakipo. Kiukweli rafiki yangu, nilivyosikia hili swala, nilisikitika sana. Moyo wangu uliacha kudunda kwa sekunde. Hivi, anapata wapi ujasiri wa kuongea hayo maneno? Na anapata wapi hiyo nguvu ya kusema huo ujinga? Kiukweli anaboa na anatia kichefuchefu. Kumbe umeliona Cha kwanza yule hajazaliwa na damu. Kazaliwa na pombe. Maana ndo mwanamke wake wa kwanza. Mchepuko na mwanamke kudumu. Kwa hiyo mimi ni mwanamke wa thamani sana. Siwezi kuwa na yeye. Yaani katu haiwezi kuwa abadani asilani. Aswa umeleka vile marafiki yangu. Kiukweli kuwa na yule ni sawa sana kujitia kitanzi chako mwenyewe. Pale hakuna mwanaume. Pale ni pombe mwanzo mwisho rafiki yangu. Achana naye. Wewe mbona bado mzuri? Utapata mwanaume aliye sahihi na mzuri zaidi. Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa, lakini na mimi ndio hilo nilokuambia, siwezi katu kuwa na yeye. Katoto, mimi nitaendelea kukusira rafiki. Yule sio mwanaume wangu yako. Yaani rafiki yangu, kamwe haiwezi kutokea mimi nikawa na yule. Haiwezi. Tuendelee. Salim, wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Najua tulipotokea na hapa tunakoelekea. Ndugu yangu, hali ya biashara imeanza kuwa mbaya vibaya mno. Kinitazama mimi na matatizo mengi sana nyumbani kwangu. Na matatizo ya kifamilia makubwa sana. Na mengine hata sijui nayatua vipi lakini nikitoka nyumbani, nikija ofisini, huwezi kuta nazungumza au akili yangu inawaza mambo ya nyumbani. Kwa sababu nikitoka nyumbani nakuwa nimeacha pale pale. Sasa wewe unavoleta matatizo ya nyumbani kwenye biashara, ndo haya yanayotokea. Biashara inayumba sana sana. Na tunakoelekea mimi kuvumilia itakuwa basi kabisa man. Ile ni biashara. Umeanza vizuri sana Ruta. Umeanza ofisini, nyumbani. Ofisini, nyumbani. Sasa hapa ni nyumbani kwangu mimi. Hapa ni nyumbani kwa Salim. Hapa sio ofisini Ruta. Hayo maswala unaonieleza, subiria tutaenda kujadiliana ofisini. Umeona? Hilo ndo tatizo lako man. Unaendekeza sana mapuuza. Unadharau unachokwambia. Oya man, elewa. Zingatia script, nimekwambia sitovumilia tunakoelekea. Alafu mbona unajiendekeza sana man? Kwa nini unapenda kujiendekeza? Oya sikiliza man, ujue wewe ni mwanaume. Weka mikazo man. Onesha mikazo kama mwanaume. Mbona unalegeza sana man? Vitu vidogo vya mambo ya kifamilia unaleta kwenye biashara. Oya, mara mwisho nakwambia nitashindwa kukuvumilia man. Business to business man. Yaani katika siku ambayo umenikuta vibaya Ruta. Siku hii umenikuta vibaya sana. Yaani umenikuta vibaya mno. Ndugu yangu. Leo. Mungu nishikilie mimi. Nilikupa
Mambo sawa. Poa. Mbona tembea kama unakimbizwa? Shida nini? Siku hizi simu upokei, text haujibu. Unanikwepa tu kama ukoma. Au rafiki sasa hivi kwa madapo takataka. Hapana Katoto. Usifikirie mambo kwa upande wa pili. Ni majukumu tu yamenibana. Na kama unavyojua, maisha ya sasa hivi yanahitaji kutengemaa. Pia naomba unisamehe sana kwa kutosikia sauti yangu. Sawa. Ila kizini hapa hakuna siri kinajia. Anasikia kama pia zote kwa na Mwagama. Je, ni kwa nini kama kukoa? Hizi taarifa hazina ukweli wowote ule. Katoto, naomba usipende kufuatilia maisha yangu. Pia naomba hizi habari ziishie hapa. Na usipende kuniongelea upumbavu kama huo. Unanivunjia heshima. Pole mwana. Sikujua kama swala hili la Mwagama itakuwa nyeti hivyo. Baba nisamehe. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Kulikoni mwenzangu? Na ukuniambia kama una safari. Haya, safari ya wapi? Kwani wewe nani mwenzangu? Mpaka nikupe ratiba ya maisha yangu. Hivi, mbona unapenda kujivika vazi la ulinzi ambalo hata huendani nalo? Sikiza nikwambie. Mimi sipangiwi maisha. Morini, mimi ni mumeo. Mimi ni mume wako wewe. Na kingine mke wangu, mimi ninachokifanya hapa ni usalama wako mke wangu. Hilo tu basi. Usalama? Usalama huko unaongelea Salim. Yaani unanifanya nijisikie vibaya kama vile niko gerezani kila nikitoka na kukuta mlangoni. Mimi nitatoka muda na utaka na nitarudi muda na utaka. Sijui unanielewa? Usipende kujipa thamani kwenye maisha ya watu wewe. Saida. Shida gani kwani? Wewe ni rafiki yangu wa miaka nenda rudi. Leo Katoto amenivamia dukani na kuniambia kuwa mtaa mzima unajua kama mimi natoka na Mwagama. Naomba uniambie ukweli. Wewe ndio uliopeleka redio ya matangazo? Saida, unawezaje kuniuliza swali kama hilo mimi? Mimi ambaye nimehifadhi siri zako zaidi ya kaburi. Nawezaje kukusaliti kwa Katoto? Na unamjua fika Katoto ana mdomo mrefu kama chuchunge. Saida rafiki yangu, siwezi fanya hivyo hata kwa mtoto wa bunduki. We Katoto. Katoto, hebu simama kwanza. Kwa nini unamchafua Saida na habari za Mwagama? Na bado unanitumu mimi kama ndo mtu asiri. Unataka kuvunja urafiki wetu? Urafiki gani unaojengwa na hofu? Alafu kingine, mimi sijamchafua. Nimempa nafasi ya kujisafisha. Lakini ukiona mpaka mtu ana panic kiasi kile, ujue kuna kodi imevunjika. Moshi hauji bila moto, Sara. Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Lakini kwako nilikuwa kama si kitu.
Mapenzi yangu kwako